ilete araka sana. Hawatujali, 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 hawatujali. Hawatujali, na hivyo ndivyo ilivyo hivyo, na hivyo ndivyo alivyo hivyo. Waliujui hawatujali, waliujui hawatujali, na hivyo ndivyo ilivyo hivyo, na hivyo ndivyo alivyo hivyo. Hawatujali, na MCS hawatujali. Corona ilipoingia Kenya, wote waliingia mitini. Na hivyo ndivyo ilivyo hivyo, na hivyo ndivyo walivyo hivyo. Na hivyo ndivyo ilivyo hivyo, na hivyo ndivyo walivyo hivyo. Kwani hujui hawatujali, kwani hujui hawatujali. Na hivyo ndivyo ilivyo hivyo, na hivyo ndivyo walivyo hivyo. Kwani hujui hawatujali, kwani hujui hawatujali. Na hivyo ndivyo ilivyo hivyo, na hivyo ndivyo walivyo hivyo. Na magavana hawatujali, na masiesi hawatujali. Wanakunywa chai ya milioni, Wakenya wakilia corona. Na hivyo ndivyo ilivyo hivyo, na hivyo ndivyo walivyo hivyo. Na hivyo ndivyo ilivyo hivyo, na hivyo ndivyo walivyo hivyo. Kwani hujui hawatujali, kwani hujui hawatujali. Na hivyo ndivyo ilivyo hivyo, na hivyo ndivyo walivyo hivyo. Kwani hujui hawatujali, kwani hujui hawatujali. Na hivyo ndivyo ilivyo hivyo, na hivyo ndivyo walivyo hivyo. Raisi na yeye hatujali, na makamu wake hatujali. Corona ilipolipuka China, ndege zao bado zilitua. Na hivyo ndivyo ilivyo hivyo, na hivyo ndivyo walivyo hivyo. Na hivyo ndivyo ilivyo hivyo, na hivyo ndivyo walivyo hivyo. Hawatujali, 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 hawatujali. Ni nini cha muhimu sana? Ni maisha ama ni uchumi? Lakini kwa wanasiasa, ni siasa mbele ya maisha. Na hivyo ndivyo ilivyo hivyo, na hivyo ndivyo walivyo hivyo. Na hivyo ndivyo ilivyo hivyo, na hivyo ndivyo walivyo hivyo. Kwani hujui hawatujali, kwani hujui hawatujali. Na hivyo ndivyo ilivyo hivyo, na hivyo ndivyo walivyo hivyo. Kwani hujui hawatujali, kwani hujui hawatujali. Na hivyo ndivyo ilivyo hivyo, na hivyo ndivyo walivyo hivyo. Hawatujali, hawatujali, hawatujali.